Serikali ya Kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha mipango ya kupandishwa hadhi kwa mji wa Kitale kuwa jiji. Gavana wa kaunti hiyo George Natembeya amesema kwamba ukosefu wa ardhi ambao ni changamoto kubwa kwa upanuzi wa mji huo hautakuwa kizingiti, kwani serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mchakato wa kuhakikisha mji wa Kitale umekuwa jiji. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anatueleza mengi. Unapoingia katika mji wa Kitale, unakaribishwa na mandhari ya kupendeza. Bila shaka ni taswira ambayo imebadilika mwaka mmoja uliopita. Ni yakuni kurejesha hadhi ya mji wa Kitale na kuwa kama miaka ya awali. Ninaona kama ni miujiza, sababu naona hata juzi nilipokuwa nikisoma kwa gazeti niliona kwanza ilikuwa ako namba moja. Sasa nimeona tena mapicha inatembea tembea, nikasema hii ni part of nini, maendeleo tena. Katika historia kulikuwa na wakati ambapo watu walikuwa wanatoka Eldoret kuja Kitale, toka Bungoma kuja Kitale, but somehow Kitale kafika mahali ka haikuwa inakuwa. Ni mojawapo ya miji humu nchini inayojivunia uzalishaji wa vyakula kwa wingi. Hii ni kutokana na kuzungukwa na mashamba makubwa, lakini udogo wa ardhi ya upanuzi wa mji huu haijavunja serikali ya kaunti moyo kuendeleza jitihada za kutafuta hadhi ya kuwa mji. Huu mji wetu umezingirwa na public utilities. Kuna uwanja kule wa forest, kuna prison huku, kenda pande huku na mambo ya kaluro, kwa tumezungukwa. So unapata mahali pa kupanuka inakuwa ni challenge. Lakini wakati kuna need, hiyo yes, kwa nikikwazo. Tuna call upon investors pia wakuje. Tuna shamba ya kutosha, wakuje wa invest huu mji wetu wa Kitale upanuke, kwa sababu ndio tuingie kwa status ya city, inahitaji collaboration na investors na watu wengine wengi. So tuna nafasi waje watusaidie kuinvest na kufanya hii town ipanuke. Licha ya changamoto ya uhaba wa ardhi, wana matumaini miaka mitano ijayo mji huu utaboreshwa na kujiweka tayari kupanda hadhi. Hizi buildings zetu tunataka tuzidevelop better than what they are. Vile town pia inafanana, tunataka pia ingare zaidi ya vile iko. Na pia tumesema wale wana biashara wale wazuri ambao wamebobea kule vijijini, pia nataka tuwapatie nafasi kukuu kwenye mji wakati tunamaliza mambo ya masoko, pia nao wakuje. Huu mji utapanuka. Na pia unajua Trans Nzoia is part of that tourist circuit. Wakazi pia wakisifia hatua ya kurembesha mji wa Kitale, si tu kutafuta kupanda hadhi bali pia kuwavutia wawekezaji. At least saizi Trans Nzoia County inaonekana, hata pia kwa makaseti tunapatikana tukiwa number one. Iwapo nini Eldoret itakuwa city, na pia nasi tunaomba ya kwamba itakuwa sasa wawekezaji wanakuja katika eneo la Trans Nzoia County, na pia nasi tunafanya namna gani tunainuka hapo, itakuwa vizuri. Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba wana matumaini miaka mitano ijayo mji utakuwa jiji. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.